Tuchangame twataka. Tuna ardhi pale Saratoga, ardhi eka 80. Tuna shida hapo, twataka kujenga mashule na msikiti. Tunaomba ukiingia katika serikali yako uangalie ardhi tupate. Tunaomba pia pale airport tumejenga technical college. Tuna ardhi pia tunataka serikali tupate hapo, tupanue chuo pia vile vile. Tuna shida pia baba, sehemu za Dunga Unuse, sehemu za Mwangaza.